majina naitwa Sankul hapa hivi. Kwa majina naitwa Nicole. Na das napiga manzee, das imeniokolea. Hii das ndio kama manzee kitu nategemea kwa life, si ndio? So sione nikati uwezi kwa life. Hadi mimi manzee life imekuwa ngumu, but hii das kiangalia manzee imeniokolea. Unapata sometimes unakosa Ferrari ya kuzidi mahali. Shughuli na kam lakini unapata msanii wa jengi do. So unapata manzee hii das pia set ni rahisi sana but inabidi umejikaza tu kwa mwanaume kisabuni manzee, si ndio? But kitu napenda na lazima itakusaidia siku moja. So mimi dance manzee imenisaidia. Kuna pia manzee naweza ambia wale madansa pia wako pale nje manzee. Left set uangalie una dance ubambe wasee ama una dance ubambe maparo. Ah, ichukue kaka kazi na dai moja pia itakupea wera. Si ndio? Juzi amka leo manzee useme ati nimeomoka. Nikaa tu mkidi. Hizi zaliwa leo kesho atarajie kutembea. Kila kitu ni pole pole tu. Mazee mash up, big up. Kila mtu ni follow pale YouTube, IG, TikTok, Sankul, Chrome, kila mahali, Facebook. Dafraya sana. Kuna challenges mingi kudance ka dem kwa crew yenye imejaa maboy. Sometimes unapata tunaenda show, tumeitwa, tunafai kuperform, na tunafai kuchange, ndo tuvai costumes, na tunahitajika stage at the same time. Sa changing room ni moja, nafai kuchange, na maboy za wezi ni acha ni change. So inakuwa challenge, but all in all, ni vitu tunapitia na tunakuja tunaovercome. Dance ina impact vitu mob kwa maisha by the way. Jusaka saa hii mtu akiwa nje, utafikiria vitu mingi za kufanya. Moso zote zikuwa mbaya, but ukidance, una spend most of your time ukiwa busy. Hauna time ya kufanya vitu mbaya, juu kila siku tuko zoezi, time uko free ni kiasi na umechoka, uwezi waste kufanya vitu mbaya. But dance ni kitu poa sana kwa maisha na inasaidia sana. Mimi naweza ambia madem, wasi waste maisha yao kwa vitu zenye ziwasaidii. Dance ni kitu poa by the way, kwa sababu kani talent na ni passion, inaweza kupeleka mbali. Si lazima kila mtu akutambue, kuna ule mtu mmoja tu kuangalianga mahali, anasema nataka kuwaka ule dem. Na as long as usha save soul ya mtu mmoja, umemuinspire na kitu yenye unafanya, woku tu sawa. TikTok so far na jita Nairobian Melanin 58.